Wanaweza pia sifa. Kia ni vizuri, maana wakati Mungu ametuandalia tusemezane na tabarikiwa pamoja. Bwana asifiwe. Amen. Kitabu Zakaria moja. Shukuria Zakaria. Zakaria moja. Zakaria mwe. Kana wambe. Bwana asifiwe. Amen. Tukienda pole pole, tutabarikiwa. Tukikimbia, tutabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mimi nataka kukusaidia na masikio yako na utabarikiwa. Haleluya. Amen. Unaanzia hapo. Bii. Zakaria moja, bii. Zakaria moja, bii. Inasema hivi. Bwana amewakasirikia sana baba zenu. Tatu. Basi uambie Bwana wa majeshi asema hivi. Jirudieni, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi. Nami nitawarudia ninyi. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ndimaida manadai ako ndio akiaja. Wakati fulani Mungu alikuwa anena. Akienda kuonea adobaida mara mbaka na kulia maida mama kwa sababu ya tu nyakati za kitambo kulikuwa. Ndio rama kwa hata mahuta tia Jehova. Na vile walikuwa wamemgeukia Mungu. Na gaya kila kata ulibidia ya maji yana nayo. Mungu akakasirika kwa sababu ya mienendo. Ya baba wewe kania gani? Haikumfurahisha Mungu. Na ndio tokaa kwa alikuwa juu wale. Lakini neno likasema. Ambapo mmoja tirele. Watu wanaulia. Bae tige gani na tirele. Walikosea Mungu na nini? Ndio kwa maji yana nayo. Ni matendo gani walikuwa hayakufanya? Ndio hayo akiuga leo. Mungu akinena. Unaona kama bila hoja ile mieka. Kwa naona mienendo si sawa. Na hivyo tukaje kwa leo ambapo tukaelewa tirele. Na leo tukaelewa tukaanza. Tusikae tokia maite maito. Tusikae kama baba zetu. Acho bale atende. Wale walikuwa wakaenda kama mambo mau utateida gani. Wana walifanya mambo ya kugeukia Mungu. Hadi ana mpiera taka na kia. Mienendo na mienendo sio mtukufu. Na hiyo atoka hapo ila tirele ijue. Lakini siku ya leo atitokela ni nirudieni mimi na nini kumsokelea nami nitawarudia ninyi. Bwana atupea sifa. Bwana tukuzwe. Hata baada baraka ngora tokora kiboke huu wakati akiangalia hilo neno atakutaia baraka mno na fresha moyo wako atakufanya atelele kwa sababu anachua ya baraka wanapata nani Mungu ana haja na mimi sababu kwete ikikorwa ingeleta hata kaine na wakati naweza kuwa katika kufanya ikikorwa ingeleta hata kaine na mahali unaweza kuwa umefika na unaona tayoko jirola. Ukiangalia unaona kama unaishi. Unaona mtorora akuta wageta kiene na kama maisha yako inakuwa bure. Ndio ni atelele. Lakini ni kwamba ndio bora unapata nane. Mungu ako na haja na wewe. Ndio bora ni atelele hata hapa kwa atelele. Na nakunenea na njia nasema. Chokelani nirudieni. Bwana tupele sifa. Haleluya. Bwana tupele sifa. Bwana tukuu. Chokelani nirudieni. Na nini kwa mshauri? Na mimi nitawarudia. Bwana tupele sifa. Haleluya. Kwa kaida yako pata. Mungu anakuitaji. Mahali kwa nguru. Wanafika ile kwa Agosti. Amen. Na leo
lakini wakiwa pale yeye kidogo mwe alitafakari anaenda kutenda ile mizigo yako hata kama ameambiwa pewe mizigo kwa ndani ile yoko sio kwamba alimaliza mali anaweza pewa zipo akiona ndani ile yoko akaona kumaliza mali akibega die akachua mimi akora ndani lakini ndio gaida gaido hata kama ilifika mali ni karibu mali akoso kwa gari mimi ndio maana kwa kinyadado binyake jana chana alifika mali akajidharau ndake ameenda akajichukua ndani ya gari mole sababu alichopewa ndake na watu anaita hakupewa kahari ndake na watu anaita alipewa yeye akasema gari mole wakati alipewa alikuwa inataka akahari anachopewa sifa anajua ina baba hapo kwenye hao mbele siku ya leo ndio tunaelekea tembele na hiyo tupatie mimi na maana baada tunaelekea wakati alika kuna kile tu tukaita yake kutupia tukajaribu wakati kaita toa hapo mimi kama tukija tahabu umefika mahali ambapo kuita anaanza kujaribu imefika wakati muda wako kinajiraishole baada ya kuenenda ndio mtu anajirudia anasema hivi kuna ndomo wewe kulikuwa na moyo chini ya hicho ambaye akumbeba yule ndomo wewe kuna moyo sana kwa dadi yake kuna ndomo wewe na huruma yake kama kelia ananijua sana yake mbona na haezi niaibishwa anacho pasipo mimi wanacho kishoka mshie kitana karudi nyumbani na ndio ndio tabiete na nikoni akumaliza mali baba anakuwa anachokia tiki kuna mambo mwingine aliacha na mara kwa mara ndio ndio shia na alipomwacha akumaliza aikaenda kwa mshie alikaa nyumbani baada kaenda na jana ile na akasaidia babake kama shoko baba mimi haleluya haleluya na ndio shia kaka baba yeye yake ndio hali na mali yake anajua iko na kama yako mtabao hiyo ndio tiki ndio leo kwa sababu yule aliondoka na mali ndio mko ndio yeye siko ni shia kwa mali iliyoko ni yake anaacha pesa sipa na wakija hapo ikafika wakati anaacha pesa sipa na yeye yake jirele wakati babake alifika hakuna kama hiyo kiadili kule yale akaona mali siku mali ndio baba najua baba alikonea gari na kama alinyanya kigirie na alibakisha wanataka kukuo nikirudi huko sawa kwenda kutira hata nipokee anaacha pesa sipa na maita baya sawa kile kuo wakati alirudi ndio kile kigirie hakukua shaka haleluya amen ndio yote kwa kombo kana hivi ole tena familia alikuwa ameona miaka mingi bwana Yesu apewe sifa amen nitondo yule aetuo sababu mali aliyopewa siale nyingi zilikuwa nyingi bwana Yesu apewe sifa amen ndio siato baba aliwa na mali ilikuwa inafanya ajidai ndio siato baba bona aikira hapo ndio hakuna borati akiingia mali anaona ni yeye tu mwisho bwana ikira kila kufua na hata au kidaida ndoko akiingia kwenye bana kanyanga saduku na aikara etegeta bwana anaona kuna kera maraya nani ajitenda na Ama somo wa dani. Amen. Ndio akilile hapo. Lakini akanyamaza. Akaona nyomwe. Akaona siko siakeje bidii bidii. Mali yake ikaisha. Haleluya. Haleluya. Amesoka yake mbaya. Akarudi akajua pana. Ule dani nite hiyo. Mzee akamaliza mali. Ndio kaja dani nite. Na kumaliza. Nili hata ukile kuo. Wakati alirudi. Ukile dani chaule na muno. Wakawa na sherehe kuu. Haleluya. Amen. Akamkeleka. Akapokeleka. Kwa dani ya Yoshua. Amen. Na kibona kile kile tuleta kushii. Na yule Ora quando aprì uo shogera hata aya kaanza kujia kiwatire akasema wewe tutoe tena ke tumeishi na baba hata malikia kina ngombe ndoro wako na hata wewe angusha ngombe sasa asokali lakini wamerudi na kuna kereta idole alipa maji na boro buya mno alimshughulikia mwangalia osho amen usiharibu yale ndani mzazi ana huruma nyingi haleluya amen karibu tole yale ndani mtoto na huruma nyingi mwangalia osho haleluya na nako kija hapo maita pale ardha kwa huo fika mali Onani na hiyo siyake Hata alipo mali kwa kile ya randa Alidanganya na marafiki Kwa kani ya osho Aya mambo njitela maikara kanake ya kwa Wale walikaa karibu na hiyo Ona mambo tirikira Wali mtenga Metodo wa hiyo siyake ni siyake Kwa sababu mali niisha Kwa kani kaini kwa ya osho Nani ya saokia mosye Wakati alirudi nyumbani Ya mkerinu Alipokele Haleluya Haleluya Kwa nato pa ya zimba Amen Nena kukatele Nataka ni kwa Ona hiyo kwa hiyo tuwa na kinya Sisi kuna wakati Uli ya kaya na kora kena tu ikare Mungu alitaka tukare Kwa na kora toke ikana Sio vile tunakare Kwa na kora toke dienda yo Tumienenda tunaenda Kwa ya kena kiyo deo Sio yale Mungu anafari Kwa ya kwa shua Kwa mbote ya terele Lakini ni kwa Kwa na ima nagi nage te itaka Ako nikiondoka ni kere Na kitao kani kia oru Nijiandaye vibaya Kwa hina hote yo siya kwa oru Haribu mali yangu Na kwa kwa Jehova re Nikiruni kwa Jehova Akane mungira wega Sio wakati wa kujichukia.
kusikia. Baada ya gosho. Amen. Na kwa baada ya kariyo ya siari. Labda ulitengwa na wazazi. Okay, kile kariyo ya ari wanoko na hinali ya jukumu. Ukatengwa na ndugu na dada. Ona kile kariyo ya ari atanyu. Na ukachukizwa na mama. Okay, kile kariyo ya ari itora. Ukaacho na watu. Na ndo ya tere. Lakini. Mikuli na omwe. Kuna moja. Na omwe ale. Na huyu moja. Koro ya kere. Koro ya kere. Ikara ya petera ya. Diabo.
Adiri furuli. Kitabu cha waathiriri wa furuli. Kuanzia 17 kinasema hivi. Wakati huo alikuwako mtu mmoja wa nchi ya vilima ya Ibrahimu ambaye jina lake alikuwa akiitwa Mika. Bili. Bwana asifiwe. Amen. Ngoja kidogo. Bwana asifiwe. Amen. Huyu kijana alikuwa anaitwa Mika. Haleluya. Na Mika siku moja na Mika moja ni wa mwe. Haleluya. Amen. Alikuwa aenda tena wapi? Akawa na shida ya pesa. Ngoja nikaelewa. Amen. Baada ya waso. Amen. Mwanake wetu wa Mika. Kijana aliitwa Mika. Alikuwa aenda tena wapi? Akawa na shida ya pesa. Ndio maana iko kwa jambo tu ana foro. Kama vile wakati mmoja Mika alikuwa hapa donate. Mika mahali akaona na wakawa pia. Sababu kuna haja ya pesa. Sikia kwa hii. Na si zangu. Paikate nitafanya nini? Haleluya. Amen. Agesija aliyeweka akatafakari afanye nini? Yaona tabasaidia hizo watu wengine. Angalie pesa ificho maana. Akafanya hati niondoke. Akajua kuna isipokoro ndio hapo. Hii mada hii inaondoka nayo. Bwana asifiwe. Amen. Na maisha baya hati wito na hiyo wako leo. Wakati alikata kauli kwa moyo wake. Ya ndinage koko. Alienda na kufanya hivyo. Wakati ya uoso. Amen. Na jina kwesija haya ale. Lakini mamaka mahali ilikuwa. Ndoko ya mmodo kana kusija akadagira mwana. Vile mzazi wanatetea mtoto. Akaika muru wako dake. Anasema fulani wangu hawezi iba. Wadani ya uoso. Amen. Wana kama wadage waya. Kijana wangu hawezi chukua. Na kwa kija hatu akionesho pesa si akatoro lejiye. Fika mahali akaona sababu pesa zi. Akibaja hati yodoke. Akajua kuna shaka. Akiatene ya korumana. Akaanza matusi. Awaso mwadani. Amen. Awaso mwadani. Ukiona hiyo pesa kile mbona kabla ya kurumana? Umeibiwa pesa mpaka una mtu anakulaani. Sio basi japo anakuwa kanaki kana. Hata alikuwa anakulaani. Bwana hiyo pesa sipa. Bwana chukua. Sio haya pesa si yako. Mwenye amechukua pesa. Kama yafanya maono maike. Akaanza kuongea. Haleluya. Haleluya. Bwana hiyo pesa sipa. Amen. Roje ndame nyaka ni muroye. Lakini nakujua kwamba ni mtoto wake alichukua. Haya, wadhani yaosu. Amen. Hapo anajua kama ni mtoto wake alichukua. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na ukikija hapo ukafika mahali. Kuna wako rumana na kuonekana kubwa na kuja. Hata ya kulaani na kutukana. Oh, mwanake ndo aibua. Kijana alikuwa anasikia. Mwanake ndo. Wadhani kaji taos. Amen. Hapo kimya kwa mtu wake kana kama mtu. Mama mmoja kwa alikuwa analaani watu sana. Ona kwa hilo kwa ukiagecho kwa wake kana. Hata kwenu hakukosi mtu wa kulaani. Usio wangu ito toro gari na majomo na wega. Wako kina reverend kuna aku anaona vizuri. Ukaiti ya oike kero oike nyumba yake. Ulu ungejaribu basi ugonge nyumba yake. Ana dawa ya kaora. Hako anaongea kwa. Ah jana leja. Aliongea kusema. Usio wangu kila nyumba. Mwenye amegonga nyumba yangu. Na anadeke na hata kula kitu fulani. Wanaacha pesa sipo. Amen. Haya. Na ndio mtu akekuo na mtu kilaani anaje mtu akekuo najaribu sana uondoe hiyo laana baada ya pesa sipa. Amen. Bwana kelelea aide wakati kijana liba akemeja na uende kwa kilaki akajua nitanyamaza kimya ona ukeruma na wao kwa Qur'an mwanzo hata kilaani nitanyamaza ikuwa kwa kweli aje sitaongea wabadilika ile kwa wao Bwana tukufu tena kwa mwela kwa ni mjana nataka nikwambie kama wewe hata kama unataka kwenda kwa yeye hata kama hujaomba kwa neto na mtu amekulaani atakukora wewe mbuke naweza kuwa umelaaniwa wabadilika ile kwa wao. Amen. Akoso mwadhani. Amen. Na kutenyo mwende kwa tebe uchano delia tuwa kini. Na kiubiri akambia watu. No kiuwe korewe kietio do. Unaeza jikuto umefanya jambo. No kutenyo mwadhani amenga atire. Lakini siku moja huchui. No akorewe tele hivyo niyoko weki ye. Unaeza kungojewa na jambo lilofanya. No kwa hivyo maka na mwadhani mwadhani mwadhani. Lata uliiba 200 kwa mamako. No na mwadhani mwadhani mwadhani. Lakini weo utaibiwa 500. Yonesho pia sipa. Wanatukuna. Ono kwa umani Bwana asifiwe. Amen. Hawi kubaguka wanatoka episode hapo mbele. Alikuwa anasema tu. Ukaenda aje? Bibi inasema hivi. Naye akamwambia mama yake, hizo pesa 1,100. Ulizonyang'anywa ambazo uliweka kiapo kwa ajili yake na kusema masikioni mwangu, tazama ninazo mimi hizo fedha, ni mimi niliyezitoa. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana ni awaso. Amen. Ongo tika
hajira alikuwa ovu. Kama mamake hakunena kwa hivyo. Ona hajira alikuwa. Na kama ange mlani. Ya bani kekariye shiongesa. Jamatu ange kama hizo. Ona hejasao kikie. Ange mbisha. Dole na hivyo ya alikuwa nire. Muda ange alikuwa nire. Lakini wakati alisikia melani. Kemenja ni kudi kurubo ni kurumu. Akajua hiyo laana itanishika. Kemenja hako ni hebo kuruka haka. Akajua nitaenda kwa mama pole pole. Kwa hivyo ya mokoro pese yesi ya kuhile hiyo kwa hivyo. Kwa hivyo mba ya pesa ulizo poteza ni mimi nilichukua. Kairenda hile. Ni mimi nilichukua. Wabani ya huwaswa. Ime. Kete toso nukago ni kukane hivyo. Wengine huu naona haya kusema ni nyingi. Wana cho pese hivyo. Ime. Na kono kusia ni lake ni alina muno na muwanda hili. Na kwa sababu mzazi ya kona uruma hili. Mama yake akasema, mwanangu na abarikiwe na Bwana. Tatu, basi akamrudishia mama yake hizo fedha 1,100. Oh, Bwana pesa zima. Amen. Haleluya. Amen. Unaapoka ni atabadia ile kaneti unapokuwa. Baada ya kuchua jamaa amelaniwa. Ekemene hadi yodoke. Akajua kuna shaka. Ili ya pesa, pesa zile. Yoki kadeti nisiende sio eh? Lazima niende nichukue. Ajoke hiyo mkuu. Tena nirudishie. Bwana pesa zima. Bwana lakini alichoogopa zaidi ni laana. Eti kile mbona kurumika. Aliogopa kulaaniwa. Bwana tupe sifa. Bwana tukuu. Haleluya. Haleluya. Aita bali yaende dalo baba horo wewe. Wakati alikuwa anasoma hiyo hadithi. Nitaka apembe lako ado bahikora hadi mwame tu. Aliona kuna milango watu wanafungua. Na ndio bahikora. Na milango anafungua. Mtoto kote yugia. Kama angejisema. Unashoga tu uje bila pole. Hilo jambo lingekuwa shida. Bwana nika ile kitu yao. Kora kile daruma ni ya kama mzazi angelaani na kingine ndivyo asingesema ni yeye wabadika ile toyo watatukuru mtoto wao asiamusiani lakini kwa sababu ya huruma za mzazi akimuradi baba akambariki tunaacha pesa hivi wanilulia tuna na kusiani ombwe kuna mzazi wewe hadike mbono ambaye ana huruma nyingi atakwenda kwa watu wengine mambo ambayo tumefanya ende kagera tutwende anakubali tujele wewe tekerale wakati umejikubali anatuamkira anakupokea tunaacha pesa hivi wanatukuzwa bwana asifiwe kuna jambo ulifanya katika maisha na uliona hata wamenekia Mungu na uliona kama ulichukia na matarajio mbele ya Mungu na Israeli kwenda mbele ya Mungu Mungu anatetekea tena hiyo maana mimi nimetenda dhambi toka itekea lakini Mungu ni sana Bwana tupe sifa Bwana tu hata mwana yake kihonoka kijana kaokoka mtoto wangu itekea kwa Bwana kwa sababu ya kubali kujipeleka Mungu anitahidi na kusema ni mimi Bwana tupe sifa amen nitoka katara kuekube ngana kile poete afaa kuelewa tulichochukua kile poete kitale kito ukifungua huo mlango mwenye nyongwe siku moja na wakoro kwetele utakuwa umekungojea Bwana Yesu pesi Bwana tukuzwe Bwana ya Yesu haleluya Bwana hikuna mlango ukifungua mlango mwenye nyongwe siku moja na wakoro kwetele itakuwa imekungojea Bwana ya Yesu Bwana tukuzwe hapo alikuwa mtoto wake kile mdo akosumbua amen na ndivyo hadi mo maandiko ndani katika kitabu cha Mithali 3:20 Mithali 23 Mithali 23:20 Wakati gani kwaosh? Ine. Kioka gani kielekea kata hetene mushi ya kielekea mwana. Neno lika nenda kwa mzazi. Ala kila kabula zile. Akamwambia. Kuna wako na mbiere ile akole kwa mbiere. Nani kuona mienendo ni mienendo. Kuna wako na adwali hapo na kwa kisera nao. Nani kuona watu katembea nao. Ah, kuka mwana kioosho. Amen. Bwana tupea sifa. Amen. Akosho mwana ni. Kuka wako na adwali hapo na kwa kisera nao. Akaona ndio alikuwa yale akaona ataenda kwa fulani ndio koroyo lakini itakuta yeye hapo ni gwaria huyu ndiye nitamwambia akamwona tena akamwambia mulo wako mwanangu wewe aramie jitenge kaiisha toka ndani ya nyama na wenye kula nyama na mtoto mdogo kweli siku moja wewe wako utaruki hivyo naenda kumerarukia anaweza kubadaka na utavaa matambara
kuniongeza kitu anaenda kumhatura kana kumweheria anataka kumuondoa jerele aona ni yale ule kwa nchi ambayo ni kubwa sana sio pela sipa naenda kukatele nataka nikwambie kwa mwanangu mwale wako msichana wangu wewe yes jitenge na nyusi ya John na walevi nyusi ya bangi na wanavuta bangi nyusi ya bera wale wanakula bera nyusi ya bake wale wanavuta haleluya wewe asifiwe amen wewe asifiwe amen ndika na kusudu kaende kwa leo taruke iwe Yesu usijikute unavaa matambara sana kukubadaga hii ama uvae matambara wewe sio pesa amen haleluya. Tunaona beki siku hizi wakitokea barabarani. Mtu anaenda, mtu agadie, nguo imemshia, nguo ikadira, lakini haoni. Ndio darona. Kwa nini? Niki wa kutumia maji. Ni toto wa amekuwa mlevi wa maji. Akona tomole wa maji. Bwana tupe sifa. Amen. Nami kabla tujafika mahali pale, na kioneko kile hali alikukanya ni kuongeleza siku ya leo. Enda ukania kuire. Nipopie hiki. Akuirea kile. Usande. Atewe Kwa nani wapela sipa. Na nikikukanya nikwambie wachana na watu. Au ka
Alikuwa na mali. Baleto pesa zipo. Kulingana na wale ambao wamuelewa.
Wengine hadi Zakayo waliona pasi. Tafika mahali Zakayo kama kani. Hiko wako tuleo kikiru chake ite. Kwenye maisha sinja kosa. Ito nina sio. Mahali nina konani. Hiko nubuta waku. Yeye ni tajiri. Kwa kia kio nodungu. Akakaka jio jamu. Nenea kata mudo kuyu. Anafaa huye mtu. Ganaiso pia simba. Amen. Akiona neba karete. Jesu. Akaona ya anahitaji Yesu. Hallelujah. Amen. Yo wana wale mahali kuwa hapo inake. Lakini wale walikuwa pamoja na yeye. Asumata habila mato yukono waki haba. Wakapenda yake kulalamika, wakaanza kulalamika. Akiuoyo Yesu anaikaja kwa kokoyo. Wakasema Yesu anatembelea huyu. Aliyepambona toleta toyeta pesa. Mtu ambaye ameiba pesa. Hapo sio kulalamika. Amen. Na Yesu anatikirinye. Lakini Yesu akakwenda kutoka mgeni wako. Akamwambia leo nitakuwa mgeni wako. Baadaye pesa sipa. Amen. Wewe utaiya jogoro. Huyu mwenye huwa hapa utakwenda na koro twekie. Hata kitu na mambo mlitenda. Lakini tumsokere. Tumrudie. Baadaye pesa sipa. Na kwa natuwa kusokelela. Na tukimrudia. Haina mauna atuhidi. Ana mambo mazuri aliyo tuwe. Kwa naiswa pia sipa. Ene. Netoni tokuwe tokura hatimuo. Sio kusema tuwa tatuwa. Wana tokuwe toko hiko na milango. Sio kufunginiwa milango. Netoni patana wika na vegani kita milango. Nafaa kukaa vizuri milango ifungu. Kwa naiswa pia sipa. Wana tukua. Haleluya. Haleluya. Juzi nikabia watu wengine. Juzi ya kiradua. Unaona kuna watu wanahitaji Mungu. Kulia tumareda agai. Mana wameingia maisha ya kutezeka. Nome mutoneno wakodhinika. Wanaiswa pia sipa. Kwa nimu kilana na kilana ni mwana alia. Sema hapa, mulikuwa na chakula na sasa hakuna. Mukona hali kukupata rakai. Hapa, unahitaji Mungu. Wanaiswa pia sipa. Amen. Mukona mududi wangu wa. Unaona mzee wako. Natulinda tuidugu. Mulikuwa marafiki. Natulinda nini. Na mbako sana. Kukupata rakuni kwa kai. Nafaa kwenda kwa Mungu. Onata huko mtu mtupia kona. Mama kaona. Haa, mududi wa mtu kilana kona na leo. Huyu mzee tuenendi vizuri. Nikuli kupata rakai. Nahitaji Mungu. Nika kuhoeo. Ili aombewe. Bwana Yesu pia sifa. Haleluya. Ona, ai udi nao. Au nao. Ona hika ya kama ya dekukuru. Mtu anajua kwa shuleni. Na nika na hoto kulegia kutuku. Lakini ili aweze kumaliza shule. Hata na kuigala kuigayu. Ataki kukamu, ataki kwa kwa Mungu. Noona ali idia. Lakini akimaliza. Akaluga, akaluga, asoku kulea, kulea lenda. Anarudi anaenda mahali alikuwa anataka. Bwana Yesu pia sifa. Amen. Tusiwe watu wa kukimbilia kwa Mungu kwa sababu ya haleluya. Amen. Tukae kwa gai. Tukae kwa Mungu. Tukipendeka ona hende yote. Ukijua kila wakati nikono ni atoa mkirete. Kwa sababu ametupokea. Kimbilia wapi? Tukumilie kwake. Bwana Yesu pia sifa. Amen. Nikono ni kwa nika hiyo tuhakamia. Ni Mungu ambaye anatushughulikia. Bwana Yesu pia sifa. Amen. Haleluya. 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 Amen. Na atuhakamia tulimogo. Anatushughulikia tukiwa hapa. Atuangalia uhono kioni. Anatushughulikia kwa wokovu. Bwana Yesu pia sifa. Amen. Aliyakuwa. Wanangu. Aliyakuwa. Dada zangu. Mugeni. Jiepusheni. Bwana Yesu pia sifa. Amen. Eh, unaita tuli na tumia. Wazee na wamama. Rekete mbele. Tujihadhari. Tutoke kupigelea maisha yetu. Sababu mienendo ya wazazi wetu. Tiari miega. Haikuwa mizuri. Bwana Yesu pia sifa. Amen. Asiyo mwana akabodi kwa roki. Wale walijua kwenda kwa waganga. Mwana akabodi kwa ho. Walijua kwenda kwa waganga. Mwana akabodi kwaoneka. Walijua kujitii. Walijua mwanga leo. Lakini leo hii. Mwana akabuitoe. Kujitibu kwetu. Ni Yesu. Ni Yesu. Bwana Yesu pia sifa. Haleluya. Rekei tutule kwa kai. Tukae kwa Mungu. Na akaje kuturadi mama. Ya Mungu atatubariki. Na tuike maombi. Na tufanyie mambo mema. Pia na mambo mengi kuongelea. Hata ongeza tena. Sema tu. Auge tu. Tusongelele kai. Turudie Mungu. Na kia kwa Mungu. Na ya tupo.